stand for. Yo, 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 yo. Stuck in my ways, stuck in my lens. Can't come tani, naruka fence. Think I'm a mushy kwa chest. Demon knows that kama kuna space. Ya D, buda step, ya bitch. Nona mafalo nungu wa slide ki beat. Buda style ki G. Demon knows that kama kuna space. Ya, stuck in my ways, stuck in my cash. Can't come tani, na uza lens. Think I'm a mushy kwa chest. Demon knows that kama kuna space. Ya, anyway, off topic, off top shit. So of course me, si ondoki, si ogoti. Sko gopi, off copies anyway. Don't know shit, don't switch. Ni off topic anyway. Yo, super nataka ila kamu stay. No, kamu stay. Super kuna chaka mu stay. Yo, minko mamushi mwangwari. Nasema appetite like cake. Minko mapozi mwangwari. Before girl mesari. Napige makupi bari. So it's a ndoto nmesari. Minko mamushi mwangwari. Alafu na pull it up like cake. Super na kinda mimba I think. Budal pigwa riba osi. Yo, fala flani I think. Stuck in my stress, eh. Na ndo komboka, papi maweng, eh. Dingole shiba maweng. No, his own story za esu, eh. Tina nasema hivi gade. Kama naipata wapi na sheng. Budal, gani na shema. Can't quit part and bona who get. Gori gano get. Can't quit part and bona who get. Mural na manyonyo wako don kulisha pamba. Tangu Safcom, sai matako inakuwa kiss. Hii ni talent na skill bila mi kwa rapi game ni bliss. Msema sina do, mina pull up na Fendi. Mini CEO wa mabiz kama 20. Huyo peng ni 10 after Mitch roster sipendi. Na minisha kuwa star, my ex wangu wako bending. Checki bank account, mpesa iko na masenti. Ato kuorezo kini tuma misi endi. Disona ni after death, hapa kuna cha explaining. Unako kini ni checky yo whisper just deaf me. Saizo uko locked tunafuatilia campaigning. Mew hit hadi analia 26 is paining. Bashido wa miri stop. Dem alincho wakupendi. Madem wenu ni pajo. Nek na pussy kama thank you. Location ni kwa chona wapiga kombie na best. Nki hit na rap condom. Siazi taka funny baby. Skara pass ma kondo. Copy flow kawa shenzi. Warazi wakaye mbali nkona wisdom ya wazazi. Rap ina open door likuwa sweet totas na walami. Enda IG check receipts me. Ni ndabisi wa danganyi. Rap ina open door design for dollars kwa walami.